Sasa kwa sababu ya tabia zako mbaya, Mungu amekuacha. Una haki ya kusema Mungu ameniacha kwa sababu una hizo. Sawa. Kwa sababu ya uovu wangu, Mungu amefanya nini? Ameniacha. Kwa hivyo mtu akija kwambie, vile mimi ninaona Mungu ameniacha. Mwambie okay. Kwa hivyo Mungu amekuacha. Aseme eh, mimi naona Mungu ameniacha. Mwambie amekuacha kwa sababu ya njia zako mbaya. So mtu asianze kujidefend na kusema, "Ah, mimi najua nafanyanga vitu vizuri lakini sijui vile vitu inaenda, mimi naona tu Mungu ameniacha lakini mimi ni mzuri." Haiwezekani. Ili Mungu akuache wakati wa shida, kuna kitu Mungu anajaribu kuachivu between wewe na yeye. Tunapatana? Ukiona Mungu amekuacha wakati wote wa changamoto, vitu ni mbaya lakini azichange, tulia na ufurahi ya kwamba hapa kuna kitu Mungu anajaribu kuachivu lakini mimi ndio sielewi. Napatana? Hali ni mbaya kabisa. Na ukikagua taratibu zako na Mungu, ukitumia kile ambacho ni neno la Mungu, unapata hakuna mahali umeenda nje ya neno la Mungu. Elewa kuna kitu Mungu anaachivu na lazima ukubaliane nayo. Tupatane. Ni lazima ukubaliane. Ukiona hali ni finye sana na ukiangalia upande wako, vitu zote kama Ezekieli. Unamwita Ezekia. Ezekia unaona? Anaambiwa tengeneza mambo ya nyumba yako kwa sababu unaenda kufa. Ezekia anajua, yeye binafsi anajua uhusiano wake na Mungu. Hakuuliza Isaya maswali mengi. Alimwambia tu Mungu, "Okay." Kulingana na yeye, hakuwa anafaa kufa wakati huo. Kwa sababu wao walikuwa wanajua vifo ni vya watu waovu. Watu wasiomjua Mungu wanafaa kufa ghafla, ndio Mungu anaweza amuka tu na awafutilie mbali. Ndio naona yeye anaenda kumwambia Mungu, "Kumbuka. Kumbuka matendo yangu." Ndio naona Mkristo, mtu wa Mungu, kishamjua Mungu, kitu cha kwanza unafaa kufanya kwa maisha yako ni kuhakikisha matendo yako yanaambatana na neno la Mungu siku zote. Tunapatana? Acha kujiambia nitafanya hili kosa na lile lingine kwa sababu hakuna mtu anajua. Usijaribu. Aidha, kama unaomba Mungu ambaye haexist, kwa mfano kama unaomba Allah, kama unaomba Allah, unaweza jificha ufanye vitu zako unataka kwa sababu Allah does not exist. Tupatane? Allah is a God who never existed and he will not be. Hayuko na hata kuwa, kwa sababu Allah si nani? Si Mungu. Hakuna kitu chochote duniani kina prove ya kwamba Allah ni Mungu. Huyo unaweza, kama unamwabudu Allah, unaruhusiwa kujificha wanadamu na ufanye vitu zako zenye unataka kufanya, alafu kisha utokee ujifanye mzuri. Kwa nini nasema hivyo? Ni kwa sababu Mungu ambaye tunamwabudu ni Mungu aliyefanya mbingu na nchi. Si hivyo tu, ni Mungu ambaye aliumba mwanadamu, na maanisha hivyo ni Mungu ambaye anajua njia za kila mtu duniani. Tupatane? Mungu ndio sababu aitwe Mungu, ni kwa sababu ana uwezo wa kujua tabia kila mtu mmoja mmoja. Hivi sijui duniani tuko bilioni ngapi, lakini ukimwendea Mungu muulize record ya mtu mmoja baada ya mwingine, Mungu atakwambia. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hatufai kujificha tufanye maovu, kwa sababu wakati wa changamoto za maisha wanadamu husema Mungu amewaacha. Kwa Mkristo, hizi vitu ukiona zinafanyika ndani ya maisha yako ni kwa sababu Mungu anataka kuachivu kitu. Jambo lingine
ukiona vitu zinakuwa ngumu sana na ukiangalia hauoni makosa. Tuapatana. Wanajaribu kukuthibitishia ya kwamba sasa uhusiano wako na Mungu ni mzuri. Bwana apewe sifa. Ukiona vitu zinakuwa tight proper, unafaa ufurahi vile Yakobo moja moja inasema. Hebu tuangalie wale mna Biblia. Tuangalie James 1, 1 and 2. Polepole samarani, polepole. Sasa ukivunjika wewe, polepole. One and two. Yakobo mtumwa wa Mungu na wa Bwana Yesu Kristo kwa kabila 12 waliotawanyika salamu. Ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali. Asante. Nataka tuangalie. Mbona huyu mtu anasema nini? Mfanye nini? Mfurahie. Mfurahi mkiangukia katika majaribu mbalimbali. Alikuwa anajaribu kusema nini? Mtu anajaribu kuambia ufurahi wakati umefutwa kazi. Eh? Kwa nini? Sisi tujaribu kuangalia why? Mtu anajaribu kuniambia ni furahi wakati biashara yangu imeisha. Ni nini anajaribu kusema? Sisi tunafaa kujiuliza. Mbona kwani mtu ni wazimu? Mbona anasema hivyo? Akwambie furahi aidha ulikuwa na pesa yako 1050 imeanguka ikapotea na kwambia furahi. Huyu mtu ana make sense kwa akili yako? Anakuambia furahi wakati ndoa yako imefarakana haina amani, anakuambia furahi. Huyu mtu situjaribu kumwangalia tuone kichwa yake ni mzuri, mbona anasema hivi? Mshajiuliza hivyo? Sisi tunasomanga na kwenda tu, mbona huyu mtu anasema furahi? Alafu je, kwa maisha kila siku, kama kweli ukifutwa kazi unaweza timiza hilo andiko? Kazi ulikuwa unategemea, kazi ulikuwa unalipa nyumba, kazi ambayo ilikuwa inafanya upate riziki umefutwa, na upatane na Yakobo anakuambia furahi. Eh, kwa sababu umefutwa kazi. Maana inawezekana ufurahi. Sababu sisi tunasomanga nasema ya ni sawa. Kwa nini mtu anasema ufurahi wakati tunaangukia majaribu mbalimbali? Ni furahi. Huyu ndio mtu siwezi kubaliana na yeye duniani kibina Adam. Lakini sasa tukihubiriwa tunakongaga vitu kama jimbili. Tunajifanya nakubaliana na yeye. Aje? Hebu sasa tujiulize aje? Eh? Umefungiwa nyumba, umetupiwa vitu nje. Ziko hapo nje na ujui mahali unaenda. Yakobo anakuambia ufurahi. Na ujui hizi vitu unaweza peleka wapi? Unaweza furahi? Kwa nini anasema furahini mkiangukia katika majaribu mbalimbali? Sinafaa kumuuliza why, why? Akuelezee vizuri kwa nini anasema ufurahi. Na sisi kibinadamu tunafaa kufurahi wakati vitu nzuri imefanyika. Mbako unafanya party? Umepata kazi kubwa, umepandishwa cheo, kuna wale wanataka kubrag duniani, unaalika marafiki zako party. Mnakumbuka huyu jamaa sisi tunamuita nani? Huyu sio Kemani Haman. Mnaanza kumjua huyu Haman sio Kemani. Mnamjua Haman? Sijui anaitwa Haman mnani huyu wa hapa chini. Mnakumbuka kitu alifanya? Wakati alipandishwa cheo na mfalme. Watu wangapi wanaweza kumbuka? Hebu nisaidieni please. Alifanya sherehe. Na akawaambia mfalme amefanya sherehe na kuna mtu mwingine alialika. Hata ule jamaa, unaona ule jamaa huko ndeka huyu Ibrania huyu. Huyu anakuaga hoka hapa Kawangware. Huyo ambaye anaringa na pesa hii ndogo ndogo ya hoki. Hakufanya nini? Hata kama ni nabii.
Selifanya sherehe.